Sasa jana jana bwana. Si jana, kwanza leo na hisi njaa bwana. Si unipee fomu bwana mahali kuko na chakula niende huko. Mahali kuko na chakula niende huko. Unajua ndege? Ndege zikuja zikakula chakula kwa mahindi kwa shamba yetu. Kuna gerero kwenye kirukuja pale, mapasta walikuja na sufuria na vikombe. Sasa tena tukule makatusibe. Mbona mara ngapi hajatuambia? Mimi najua makumbusho yenye iko kwenda huko ngumbu. Sasa tutaenda gani sasa? Hebu niambie moja nitaenda ni uchu unasikia njaa sana bwana. Enda wani? Ile mapasta wamejaa wengi. Mapasta wanachanga wanapakishanga chakula kweli? Mapasta unajua uguri ukukaa posi. Wanatebera kuomba. Sasa hapo ndio mzuri. Nenda huko. Sasa huko utaenda ipe? Ukuche na sisi utuletee. Unajua sisi tulisina niacho tutaiba. Mwende huko mningoje huko kuro bako hivi. Mjiko uko nani? Je, wakati wanaomba hivi? Yote wamefunika maji hivi. Upipe. Utoke na mlango kwenda nje. Wewe mlango ndio utanitangara. Alafu nitakuja na hiyo mbio mbio. Utukule. Si ndio? Sawa, wanaenda kumiamki. Ndio mtoke mwende. Wanaenda kukuta usasira wanaenda. Hii ni kibuga tu. Usimwambie kundanganya bwana. Usaidie, unachotaka kukuhudu tukusaidia. Eh? Tutakusaidia. Nao mapasta wengi. Si watatua. Na ukipata ni kwa ile kanisa yenu ile? Ile nyuli unaombanga nayo? Utasupporta ni ile kanisa yenu. Sasa utafanya aje? Mimi naona tuende makumbusho. Tuende makumbusho? Utapata watu wamesahau hawana mambarezo. Kwa kutasa na furaha tukule huko. Tulale huko tena tukuje kesho yake. Jioni wachukue shule. Sindio? Wacha bwana tuende huko. Kucha tuende. Nyi sasa ni kwa sahani wangu. Sasa tuende huko makumbusho. Sasa wewe ndio utaanza. Utaambia mimi ni uzongo. Tuko hapa nembo wote. Tuende bwana. Mwisho atamaliza chakula. Sawa tuende. Kuna onyo tupitie kwa hapa nje ya chuo. Dale. Sawa. Sawa mura. Nimesikia.